It is a tragic moment as yet death claims another life from Kiambu. Honorable CPA Ezra Kabuga Kihara dies in a tragic accident after the Subaru Forester rammed into the rear of the Isuzu lorry and caught fire. This happened at Thika Road in Juja. And the nominated youth representative has actually caused a lot of sadness among the members who know him as a very hard-working person. He's the ICT introducer of the digital from manual collection of revenue. The charge also indicates that he has been in charge of the YCA and a very hard-working individual. Overboard, whenever there is any church function, he used to be a permanent usher. Recently, he brought the alcoholic bill. Regarding his home recently, the fight against drug abuse was one of the things he really aspired to have. And so, in offering license to the brewers, he was also in charge. One wonders whether this is related to his death that happened actually. He knew his work well and everybody loved him. He was a hardworking and helped a lot of youth in many of the situations. He was the right-hand man within this Kiambu and helped and was yet to help many people. It is sad, but then death is a claimer that comes at a wrong time when we do not expect it. You can see actually many people in this cliff watching and wondering why this had to happen. Unfortunately, this is the sad situation we cannot control and we have to just stand by it. Rest in peace, the MCA Kiambu. Mara mwisho tumeonana na yeye jana, kama vile wengi wanajua, tulikuwa kwa mheshimiwa Deputy President Rigathi wa Gachagua huko Karen, na tulikuwa tumepeleka bill ambayo tumepitisha hivi juzi, the alcoholic bill. Na ilikuwa ni bill ambayo ilikuwa imepelekwa mbele na committee ya youth and sports pamoja na committee ya public service. Mimi niko katika committee ya public service na mheshimiwa Ezra alikuwa ni moja wa committee members wa youth and sport, na alikuwa ana debate sana kuhakikisha kwamba tumeweka sheria ambazo zitaweza kupigana na maneno ya madawa za kulevya, maneno ya kupeana leseni kwa wale ambao wanauza pombe. Na debate yake katika bunge ilikuwa inaonyesha kwamba ni mtu ambaye anajua na anafahamu kazi yake. Na ni kweli mheshimiwa Ezra ametuacha, na niseme sisi kama viongozi na sisi kama watu wa Kiambu tumepoteza kiongozi ambaye alikuwa mzuri sana. Kiongozi alikuwa ni mtu wa watu na mtu anapenda watu, na mtu ambaye alikuwa ako kwa laini ya mbele ama mstari wa kwanza kudhibitisha wana youth wamesimamua vilivyo. Alikuwa nominated ili asimamie youth, alikuwa youth representative uko bunge. Alikuwa MC mwenye kamati ya budget, alikuwa anatusaidia sana kufanya hesabu, tena alikuwa MCA wa ICT mwenye alikuwa anatusaidia sana katika county kumigrate kutoka manual collection to digital collection of revenue. Ezra ni kiongozi. Akienda kwa church hata ni kiongozi, yeye ndio anasimamia YCA. Is a patron of YCA. Ni kiongozi. Sisi kwetu kanisani, kiwa mwanasiasa, hatukupatiangi cheo ingine kwa kanisa. Lakini Ezra alikuwa anaenda overboard. Wakati kuna jambo lolote kwa kanisa, Ezra ungemuona akisafu. Alikuwa like a permanent usher kwa kanisa. Kwa mlango, kwa kulinda mlango, kwa kulinda kila kitu, Ezra ndiye alikuwa anatusaidia.